Bwana Yesu asifiwe. Leo nina neno kwa ajili ya kutia moyo wewe ambaye unapitia magumu, especially wewe ambaye unamwamini Yesu na unaishi maisha matakatifu, lakini kuna hali ya upinzani, kuna vita kila uchao. Na kupa tu neno la faraja kwamba hapo si mwisho. Neno letu leo linasema kwamba Shimo si mwisho. Shimo si mwisho. Na tusome kwenye ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ukianzia pale katika sura 37 uende sura 38, yani na kuendelea, utajifunza vitu vya muhimu kuhusu huyu kijana anaitwa Yusufu. Kwa kifupi tusome mstari wa 20 sura 37, inasema: haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Ukisoma Mwanzo kuanzia sura 37 pale na kuendelea, utaona kwamba Yusufu alikuwa anaona ndoto. Unaona? Tukisoma sura 37 mstari wa 5, utaona Yusufu anasema inasema kwamba Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akamwambia, tafadhalini sikieni hii ndoto niliyoyota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mganda ya shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, tazama miganda yenu ikazunguka kuinama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake akamwambia, je, wewe utatumiliki sisi na utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake, kwa maneno yake. Ndugu yake hawa walikuwa wanamchukia kwa sababu naona ni kijana mdogo, hawezi kuwa na ndoto kubwa kuwazidi. Inawezekana unaishi katika mazingira ambayo unaonekana una elimu ndogo, au una cheo kidogo, au una fedha kidogo, lakini una maono makubwa. Watu wale wenye fedha nyingi, wenye vyeo vikubwa, wenye nafasi kubwa, wanakupinga. Wanasema, itawezekanaje huyu analipwa mshahara mdogo, lakini awe na maono makubwa? Unaona? Watakusingizia hili, watakusingizia lile. Unaona? Ukisoma mstari 9 sura 37 inasema, kitabu cha Mwanzo, akaota tena ndoto nyingine, akamwambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoyota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia tanchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalifadhi neno lile. Unaona? Kwa hivyo katika neno hili pia tunapata tahadhari kwamba unapokuwa na maono makubwa kupita wale ambao wanakuzunguka, wakati mwingine utakiwa kushare nao hayo maono, kwa sababu hujui mioyoni mwao kuna nini. Watu wengine wanahitaji wewe ukiwa katika hali ya chini uendelee kuwa katika hali ya chini. Wanahitaji kwamba wewe ukiwa na elimu ya chini uendelee kuwa na elimu ya chini. Unalipwa mshahara kidogo, uendelee kulipwa kidogo. Lakini hawajui kwamba Mungu aliyekupa hayo maono, kuna maono mengine mtu ni mawazo yako tu, unajifikiria ufanye nini ufanye nini, lakini kuna maono mengine ni Mungu kabisa anakupa. Na Biblia inasema kwamba kile Mungu alichokianza yeye ndio atakayekimaliza. Kwa hivyo Mungu kama amekupa maono, hajalishi mwanadamu atasemaje, ni lazima atatimia. Amina. Tunamwona hapa Yusufu baada ya kuwashirikisha ndugu zake, kwa sababu hakujua mioyoni mwao watamwazia nini. Unaona? Kumbe ndugu walikuwa na wivu, ndugu walikuwa na chuki, hata baba yake hakufurahia yale maono. Kumbe unaweza kuwa na maono, ndugu zako wakakupiga vita, wazazi wako wakakupiga vita, lakini Mungu akawa pamoja nawe, kwa sababu ni Mungu maono aliyokupa. Amina. Haijalishi una elimu gani, unaweza kuwa umeisha darasa la 7, lakini Mungu akakupa maono ya kufungua hoteli kubwa, ya kufungua chuo kikuu. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu anaangalia utakatifu ndani yako. Yusufu alikuwa ni mtakatifu. Yusufu alikuwa ni mcha Mungu. Yusufu alikuwa anampenda Mungu. Unaona? Kwa hivyo tunatakiwa kuwa ni mtu, watu ambao tunanyenyekea mbele za Mungu, tunaishi maisha ya utakatifu. Amina. Neno hilo linasema kwamba hilo shimo si mwisho. Watu mwingine umetupa kwenye shimo, unafanya kazi, unatupa kwenye shimo la mateso, bosi anakuchukia, haupewi marupurupu, haupewi allowance unazohitaji, unaishi maisha ya mateso, upo katika ndoa,
ndoa imekuwa chungu, unapitia wakati wa shimo. Shimo maana yake upo chini, upo chini. Juu pale ya ground ni sehemu ya level, sehemu ya ni sehemu ya juu, lakini upo chini maana yake unaishi maisha ya kudharaulika kupita kawaida. Lakini katika maisha hayo ambayo unaishi, endelea kumwamini Mungu. Tunamwona Yusufu kwamba utakatifu ndio kitu ambacho kitafanya ndoto zako zitimie. Kama hauna utakatifu, ndoto zako hazitimia. Maono yale ya kupa Mungu yanaweza zitimie. Tukisoma sura 39 na mstari ule wa saba inasema, ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu akamwambia lala nami. Mstari wa nane unasema, lakini akakataa akamwambia mke wa bwana wake, tazama mimi bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala kunizulia kitu chote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Unaona, Yusufu akawa katunza utakatifu wake, akakataa dhambi. Hicho ndio kitu ambacho kikamfanya baadaye aje kushinda, kikamfanya baadaye aje kuwa waziri mkuu kwenye ile nchi. Kwa nini alikataa dhambi? Na tunaona kwamba hata ndugu zake walivyokuja, walivyokuwa na matatizo, kuonesha kwamba alikuwa na moyo safi, akawasaidia. Amina. Kwa hivyo kitu ambacho nataka nikupe leo kwamba nikutie moyo kwamba wewe ambao unasema naishi maisha matakatifu na mtegemea Mungu na mpenda Yesu, lakini bado naishi katika shida, lakini bado naishi katika changamoto, fahamu kwamba wewe ni mtu ambaye Mungu ameweka kitu ndani yako. Hayo ni mateso tunapitia kwa muda, hayo ni magumu tunapitia kwa muda, lakini Mungu anaenda kukuinua, lakini Mungu ataenda kukubariki kama utaendelea kuwa mwaminifu, kama utaendelea kuishi maisha matakatifu. Napenda nikwambie kwamba kaza kwenye utakatifu. Tunaona kwenye sura 41 kwamba ukisoma pale vizuri utaelewa kwamba Yusufu alikuwa anaitwa na Farao amtafsirie ndoto. Ndio Farao aliota ndoto kwamba msala wa kwanza unasema kwamba ikawa mwisho wa miaka miwili mizima Farao akaota ndoto, natazama amesimama kando ya mto, natazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakijilisha manyasini. Natazama ng'ombe wa saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni. Wabaya wamekonda wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Naona. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe wazuri wanono. Basi Farao akaamka akalala. Akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yaliomea katika bwa moja, makubwa mema. Tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki. Yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayale yale masuke saba makubwa yaliojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Huo ni mstari wa kwanza hadi mstari wa saba sura ya 31 kitabu cha Mwanzo. Kwa tunaona kwamba hii ndoto walikuja wata tafsiri wa ndoto wakashindwa kuitafsiri. Walikuja watu wa kila aina wakashindwa kutafsiri. Lakini Yusufu akatafsiri ndoto kwamba kutatokea miaka saba ya shibe na miaka saba ya njaa. Kwa hivyo natakiwa ni kutunza chakula ili kwamba kusio na njaa. Basi Yusufu akapewa nafasi kubwa sana kama waziri mkuu kuhakikisha kwamba chakula kinakusanywa, lakini pamoja na madaraka mengine katika ile nchi. Lakini baadaye njaa ilivyotokea, kumbe ilipiga hadi kwenye nchi yake kule walipokuepo. Ndugu zake wakatoka kwenye hiyo nchi, wakaja pale akahudumia vizuri. Kwa nini Yusufu alifanya hivyo? Kwa sababu alikuwa na moyo mweupe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo kwamba heri watu wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Utaona baraka za Mungu, utaona ile miujiza Mungu anaenda kutenda katika maisha yako, utaona ile future Mungu alikuandalia ukiwa na moyo safi. Hilo shimo ulilopo sasa hivi Mungu anaenda kutoa kama utakuwa na moyo safi. Na mimi hadi hapo utakuwa umepata kitu kutokana na neno hili. Kama ulikuwa umelegalega, hebu omba Mungu rehema, uombe Mungu rehema, muombe Mungu rehema. Na wewe ambaye ulikuwa bado hujampa Yesu maisha yako, hebu fuatana nami kwenye sala hii ili kwa ambao uweze kumpa Yesu maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizotenda, nazo sikumbuka na sio sikumbuka. Asante Yesu kwa kuwa umeniokoa. Andika jina langu kitabu cha uzima. Kwanza futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Basi naamini kwamba kama umeomba sali pamoja nami utakuwa umeokoka. Tafuta kanisa linalohubiri wokovu uweze kukulia wokovu. Bwana akubariki. Nakumbuka
Shimo uliopo sasa sio mwisho. Shimo sio mwisho wa maisha yako. Mungu akubariki. Amina.